Hali kadhalika, shirika la World Vision linatekeleza na kusimamia sera ya serikali ili kufikia malengo yake, ambapo limetoa ufadhili wa mradi wa maji katika kijiji cha Selegete B na Kisanga Stendi, matenki yenye ujazo wa lita zaidi ya 1,050 ili kulinda afya ya mtoto na mama wajawazito na kupunguzia wanafunzi na wanakijiji husika changamoto ya kufuata maji mtoni kwa umbali wa zaidi ya kilomita 40 huku yakiwa sio safi na salama. Katika kijiji cha Selegete B, mradi wa maji umesaidia kwa kiasi kikubwa katika zahanati ya kijiji hicho kutokana na ukame wa eneo hilo, jambo ambalo lilikuwa likipelekea uhaba wa maji yaliyo safi na salama, huku kielezwa kuwa kutokana na uwepo wa maji imesaidia kupunguza magonjwa ya kuhara pamoja na kipindupindu. Kwa ni mradi maalumu wa maji ambao huu mradi lengo lake kubwa lilikuwa ni kuhakikisha jamii inapata maji safi na salama na kwa umbali unaotakiwa kulingana na sera ya serikali. Huu mradi tulihusika sana kuchimba visima virefu, visima vifupi, kwa kuchimba mitandao ya maji, kuhamasisha jamii ihusike katika kutunza vyanzo vya maji na mazingira ili kuhakikisha jamii inapata maji mwaka mzima. Huu ulikuwa ni mradi wa maji, ila pia lengo lilikuwa ni kupunguza magonjwa ya mlipuko, kwa mfano kipindupindu na magonjwa ya kuhara na magonjwa ya ngozi ambayo yalikuwa yanatesa sana jamii ya Ngerengere. Huduma ambayo ni haki ya msingi kwa kila mtu. Na imani sasa hii maji haya yamesogea karibu sana na majumbani mwao. La msingi ambalo ni kama wito kwa wananchi wa kijiji cha Selegete B ni kuhakikisha kwamba wanaoendeleza huu mradi uweze kuwa endelevu kwa kizazi cha sasa na kijacho. Nikiwa na maana kwamba rasilimali ya maji ni rasilimali adimu ambayo haitolewi bure. Zamani walikuwa wanasema ni zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini unaweza kuona miundombinu ambayo imetumika. Tumeona zile panels ziko kama 6 hivi. Ni bei kubwa kabisa. Kuna pambo lakini kuna mabomba yake. Lakini na muda wake wa ukomo wa kuweza kuharibika. Kama ambavyo leo tumekuta maji hayapo baadhi ya eneo. Licha kwamba na sasa tafungulia baadaye, lakini kuna tatizo ilikuwa imejitokeza. Kwa hiyo katika kuhakikisha mradi unakuwa endelevu ni kwamba lazima hakisha unachangia huduma ile kama ambavyo imeweka utaratibu wa kuuza maji kwa ndoo. Tumeweza kuona nyakati zile ambapo walikuwa wanatoa huduma kwa njia ya kaya, wananchi walivyokuwa wagumu kuweza kuchangia. Bado walikuwa na dhana ile ile ya kwamba huduma maji ni ya bure. Lakini hivyo wanapochota kwenye ndoo kwa vyovyote vile kwa sababu anahitaji, na imani kwamba ataenda kulipa hela yake na kuweza kupata ile huduma. Lakini pia kuna sera ya ile child protection, ulinzi kwa watoto, ambao pia World Vision wameendelea kuitekeleza. Hiyo ni sera ya serikali kwamba watoto wapewe haki zote kuanzia akiwa tumboni anapozaliwa, ahudumiwe, alindwe mpaka atakapofikia ukomo wake wa kufanya nini? Wa kuishi. Tumeona, tumeshuhudiwa na watu wa afya jinsi ambavyo kuwepo kwa maji, kuwepo kwa miradi iliyotekelezwa na shirika la World Vision iliposaidia pia utekelezaji wa hii sera ya ulinzi kwa mtoto. Tumeambiwa chanjo zote sasa hivi zinapatikana, kwa sababu kuna wakati wanawake au tuseme wazazi wanapata muda wa kuweza kuhudumia takiafya watoto kwa sababu hawana muda mwingi wa kutafuta maji tena. Tunashukuru sana shirika la World Vision Tanzania kwa kushirikiana na Japani kwa kutuletea msaada wa tenki ambalo kwa sasa linawasaidia wanafunzi wetu zaidi ya 400 wa shule hii kwa maji safi kabisa ya kutumia, kwa maana ya kunywa, kupikia, na sisi vile walimu kama walimu yanatusaidia badala ya ile adha ambayo tulikuwa nayo awali kwenda mtoni ambapo ni zaidi ya kilomita 3, na maji yenyewe kwa maana ni machafu, na zamani tulikuwa na magonjwa mlipuko. Kwa sasa hivi kwa kweli tunashukuru sana, tangu tuanze kutumia maji haya wakazi wa kwa maana ya walimu na wanafunzi, kwa kweli mambo yameenda vizuri sana. Kwa kweli kwa namna fulani wametusaidia, hata si kwa watoto tu, hata na sisi wakazi wa maeneo haya. Kwa sababu huu mradi ulipokuja hapa umewalenga sana watoto na kina mama, lakini hata na sisi wa pembeni, kwa maana tunasema karibu mgeni wenye kitu pole. Kwa hiyo huo mradi ulipokuja umewasaidia zaidi ya kina mama wanaojifungulia kituoni na watoto wanaokuja kupata huduma hapa kituoni, na bado umewasaidia hata jamii kando kando. Wote tulikuwa tunapata shida ya maji, lakini tangu mradi huu ulipokuja kwa kweli umefanya kitu cha pekee sana.
Nini sababu ya mradi wa maji na miradi mingineyo kama shule na zahanati kupewa kipaumbele zaidi katika kijiji cha Selegete B? Viongozi wa serikali na wadau wa mradi wanaelezea sababu hiyo. Kwa upande labda kwa kushiriki kwenye mradi huu, kwa mfano unaweza ukakuta kwamba kuna huu hapa ninaosema huu, tumekuja kuchimba huu mtaro. Ni kwa sababu hiki kitongoji cha Kudihungo huwa kinasumbuka sana na upatikanaji wa maji. Kwa sababu yani maji yamekwenda mpaka pale afu ndio aende huko. Sasa huku mara nyingi maji yamnakata, alafu sasa hawa watu wa kitongoji cha Kudihungo basi wanakwenda vitongoji vingine. Kwa hiyo huko maana yake wanapata usumbufu. Na hawa watu huku ina maana wanapata usumbufu. Basi kilichofanyika ina maana kwamba serikali ya kijiji wakasema sasa mnasemaje kitongoji? Kitongoji wakaitisha mkutano, basi wana kitongoji wenyewe wakajitolea kuchimba huu mtaro kuupeleka maeneo husika ili ukusudi waweze kupata yale maji. Zaidi ya kuwashukuru Japan Division kwa kazi nzuri waliyofanya ndani ya kijiji hiki. Historia ya kijiji hiki imeonyesha kwamba Selegete B tumepata miradi hii minne unayoona, kuanzia shule, zahanati mpaka maji, na hatimaye tunapata mashine. Nafikiri ndugu waheshimiwa wakiwa mashahidi hata kwenye vikao wanaona jinsi Selegete B imepewa nini. Kweli si kweli? Kama alichosema. Lakini siri kubwa ni sisi waadibikaji, lazima kwanza tujipongeze kwa hilo jamani. Namna gani nasema hivi? Hakuna kitu kinachokuja kilale. Selegete B hakuna kitu kinacholala na njaa. Lazima utekelezaji unakuwepo mwanzo hadi mwisho.